Mbinu ya kwanza, tumesema hapa tulitumia kama michezo, ambayo ni kama chombo za kuwaleta pamoja. So, na hata saa hii, vile umeingia hapa umeona mpira, sindio? Rugby. Na hata saa hii, imani yangu ni ukiweka mpira tu hapa, mtoto mdogo wa miaka miwili atakuja kama amegonga. Kwa hivyo ukileta ukiweka mpira hapa, uliita watoto wote, utawakusanya pamoja. Sababu kitu ya kwanza mchezo, ni kitu ambayo inaleta vijana pamoja. Ukishawaleta pamoja, hiyo ndio ilikuwa strategy. Michezo na zile vitu ambazo wangependelea kama tuseme ni drama. Yale mambo yote wanafanya lakini hawana nguvu. So tukawaleta pamoja. Na kati ile michezo ndio tulikuwa tunapata fursa ya kuzungumza. Baada ya michezo tunazungumza, tunasema tunataka kuhusika. Baada ya michezo tunazungumza, tunasema tunataka tungependa kufanya. Baada ya michezo tunazungumza, tunasema tunakutoka na kauli moja kwamba si kama vijana tuko na sauti na tuko na uwezo ya kufanya jambo hili. So hata sasa hivi michezo ndio imekuwa tu bado ki ya kuwaleta pamoja. Yeah. So kutoka hapo ndio tena tukaona yale mambo tulisoma kutoka kwa Muungano ambayo pia ni saving. Tukagundua pia kuna nguvu ndani ile saving. So ile hela kidogo ambayo kijana alikuwa anapata akiweka pale kwa saving anaweka tu kidogo, tukagundua ile saving pia inawashika nini? Inashika pamoja, vile vile inaleta jamii pamoja, pia saving ilileta wale vijana pamoja. So wakaanza kufuatilia ile saving yao, wakitaka kujua saving yao inafanya nini, saving yao inaenda wapi. So kugundua, kagundua saving ni yao, nguvu ni zao, uamuzi ni wao. So katika ile saving, wanatoa na mawazo kwamba tunataka kufanya kitu fulani ambalo jambo litatuendeleza. Tunataka kufanya, kununua shamba, tunataka kununua mkokoteni labda tufanye gari, kitu kama hayo.